hawa kampuni ambazo zilitoa hizo mbolea wanajulikana. Hata moja tuliona hapa Karianduzi na Kuru County anatumia diatomite na kupackage na kuita lime ama soil booster. Huyo mtu anajulikana, kampuni inajulikana, attorney general lako na registration ya hizo makampuni. We want to call attorney general to ensure those companies who have been supplying fertilizer which is fake must be registered with immediate effect. Hiyo ndio tunasema makampuni zote ambazo zilileta fake na ifungwe kabisa. Umejiandikisha ukienda kesho unafaa upewe mbolea ya top dressing ili mambo mengine tuongee baadaye. Na hivyo ndo maneno iko. Kwa hivyo nikiwa hapa na mimi napitisha hivyo. Na hiyo nikisikia imeenda kinyume nitajua kwamba mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya nafaka